Brenda Njiraini obero jaloch matugo punda majetex tok leo milion achiel nukta adek tugumoting'o otugi tiyo gi silings 200 kende. Brenda wacho ni odhi tiyo gi omenda go matieko chenroge mag dongruok mane otimo kendo chako ohala manyien. Noketo bet kata go punda jetex kendo ndeke ofuyo mogolo omenda mar silings milion achiel nukta adek nyalo milion e dakika ka itugo shabiki jetex manake donjo e shabiki.com. Mali kidogo. Okay. Mzee umeharibu. Nimekuwa nikicheza jetex kwa muda mrefu. Nashinda kidogo, natoa naekelea ingine, natoa. Hii wakati nikaekelea 200. Nikaekelea 200. Ndege ikaenda, nikangoja, nikakuwa patient enough. After imefika 1.3, ndio nikaitoa. Ni kama Aviator but jetex iko sawa. Yaani ina nini muda mrefu. Inapeperuka kwa muda mrefu. Na watu wamegundua kweli. Watu wengi wanajua, mtaani watu wanacheza.